Watazangu hawawezi kuzima. My dreams, my dreams are unstoppable. Asiwezi kuzuilika, asiwezi kuzuilika. Kilicho ndani yako hakiwezi kuzuilika. Amen. Nimekuja kukutia moyo, nimekuja kukuongeza speed ya kufanya kazi ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usijidharau vile ulivyo, ni kwa sababu kilicho ndani yako ni Mungu mwenyewe alichokiweka na hakiwezi kuzuilika. Basi tusome hapo hapo sawa sawa. Tusome hapo 37 Genesis 37. Nitaisoma tu kwa haraka. Sorry. Mwanzo 37. Mwanzo ni Genesis. Genesis 37 kwanza mstari wa 4. Maandiko yanasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Saba. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua, mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Amen. 18. Taenda kwa haraka 18 kwa hapo chini. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia kufanya shauri juu yake ili wamuue, wakasemezana nao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ruben akashikia kamoko, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Ruben akamwambia, msimwage damu, mtupeni katika birika iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunaona maandiko katika kitabu cha Kutoka, sorry, katika kitabu cha Mwanzo ama Genesis. Tunaona kuna watu ambao, kuna mtu ambaye alikuwa na wana wengi, ambao wale wana walikuwa ni 12. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yao Yakobo aliwapenda wale watoto wake, lakini mmoja wao ambaye alikuwa anaitwa Joseph alimpenda zaidi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yule baba akawa anakaa karibu na mwanawe. Wale wengine walikuwa wanalisha kule mali, walikuwa wanalisha kule msituni. Siku moja huyu baba akamwambia kijana wake, ninakutuma chukua chakula, nenda kaangalie ndugu zako mahali waliko, wapelekee chakula, kisha mletee habari vile umepata wanavyoendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Na Yusufu akachukua chakula na akaenda. Alipofika karibu na wale, wakamwona. Hii ilikuwa ni baada yao wakiwa pale shambani.
Joseph akawa naota ndoto akawaambia tazama tulikuwa tunafunga miganda na nyote miganda yeye ikaja ikaniinamia wale ndugu zake wakazidi kukereketa sana wakazidi kuumia ndani ya mioyo wakazidi kuudhika zaidi akawaambia bado nimeota nyingine jua mwezi na nyota zote zimeniinamia hata baba yake Rauli akakasirika akamuuliza kijana wewe sisi mimi na baba yangu mimi na mama yako na ndugu zako wakubwa wako mitano ile tunakuja na dogo inamia Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa Yusufu anaingia. Na akiwa mbali wakamuona, wakafanya shauri wakasema ni kale kale ka mtu kakuota ndoto kanapiga. Tukikabidisha hapa ndo lazima leo tukaoe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza katika leo Yesu nikiamini. Kunaye mtu ambaye amekusudia maisha yako. Wakati unainuka ni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wakati unainuka kule kazini, wakati unainuka kule nyumbani, kuna watu wanaofanya shauri wanasema yule mtu ambaye anajiona anaweza, yule mtu ambaye anajiona kila kitu yeye anaweza, yule mtu ambaye amependwa zaidi, yule mtu ambaye anatabiri na inakuwa, yule mtu ambaye anaona kwa mbele ni kale kale kameweza kufanikiwa. Wakapanga shauri mbili watambua. Haleluya. Ninasema kilicho ndani yako, hata wakainuka kiasi gani, hata wakajikusanya kiasi gani, iwe ni maroho ni mapepo, iwe ni mashetani mazingaume, hata kama ni kamuti yao, haitakuweza, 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 hawana kunyamazisha. Kilicho ndani yako ni kikubwa kuliko wao. Sema kama karibia lazima tukakaoe kwa sababu baba yupo na mama yupo na hapa nimesikia. Haleluya. Amesahau kuna roho Bwana ambaye anakuongoza. Amesahau kuna Holy Spirit ambaye yuko ndani yako. Kilicho ndani yako hakizuiliki. Hawezi kukifungua. Hawezi kukiona. Haleluya. Haleluya. Pia kwa Yesu tunakuja kwa mazuri. Mungu akamwambia Ruben, hawa watu wanataka kuua ndugu yako. Ruben akaja akamwambia pana, tusimuue ndugu yetu, damu ambayo haina hatia imwagike mikononi mwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Katikati yao wanaopanga mabaya, kwenda katumba mmoja, atatuma mmoja, atatuma mmoja, inasema anatuma mmoja katikati ya kundi yao, kundi ya wachawi, kundi ya wanyang'anyi, atatuma mmoja. Kuna kometa, kuna mtu ambaye anakuhudumia, kuna mtu ambaye anatuma ni kwa ajili ya maisha yako. Mungu akasimama akasema damu isiyo na hatia tusimwage. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi wakafanya shauri wakasema ni yule maana ndugu yetu mkubwa ameongea. Kitu ambacho tutafanya tutamkamata kisha tumrushe katika birika ambayo ni birika ambayo haina maji. Nakumbuka pale ni mahali kuna jangwa. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Nimesimama chini ya madhabahu. Kunao watu waliokamatwa, kunao watu waliofungwa, kunao watu waliotupwa ndani ya birika. Hiyo birika haina maji, hiyo birika ni jangwa. Unapoamka shida inafuata, unapoenda kazini unafukuzwa, unapata kikuia imeshikali, unaona maisha yako imekamatwa. Nimeleta habari njema kwako, kisichowezekana kwa wanadamu, kwa Bwana kinawezekana. Bwana kinawezekana. Bwana kinawezekana. Isaya ananiambia, nilishaambiwa mimi hiyo. Hawatakuweza. Itakuwa ni jema na maisha yako. Pia Bwana Yesu anakupia kwa mazuri. Walipomkamata au wakamrusha hapo ndani, ile birika aweze kutoka peke yake. Na aina maji ni mahali kuna jangwa. Next ilikuwa ni nini? Yule kijana akufie pale. Sema tutakufa, tutaishi, tukasimulie wema wa Bwana. Wema wa Bwana. Wema wa Bwana. Hawatakumaliza.
wanaona umekutupa, kumbe ndio wanakusongeza. Walidhani wanakumaliza, kumbe ndio wanakusongeza. Unasema kama Yusufu angeenda hivyo, mama mahali pale nyuma utaona mambo mazuri yalitokea. Wewe uko katika binika ndani, hebu tingisha jirani yako uone jirani. Wacha kulala, wacha kulala. Hii ni habari nzuri, habari njema. Niliona mtu analala mahali, jamani, tuko saa tano, tuko saa tano. Ndio Bwana Yesu, makofi yako mazuri, ni kwa sababu tuliamuka. Walipomwacha pale, Rubeni alikuwa anakusudia ndani ya moyo wake. Baada ya ndugu yake kuondoka, ndugu zake kuondoka, atarudi amchukue yule kijana, kisha ampiche ampelekee baba yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata watu wakaungana kukuchukia. Hakukosekana mmoja wa kuleta ripoti. Hakutakosekana mmoja wa kuleta ripoti. Hakutakosekana. Bwana atatuma mtu. Hata kama utajizuia, Bwana atatuma mtu. Damu ambayo haina hatia haitamwagika kiolela olela. Haitamwagika kiolela olela. Haitamwagika kiolela olela. Ninasema hiyo damu ambayo haina hatia haitamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itakuwa ni jema na maisha yako. Walipokuwa wanataka kutoka, wakaona Wamidiani wanakuja na mafarasi yao. Wakasema sana, kwa nini tumtupe basi pale? Hakuna maji, hakuna chakula, situmuuze, tuweke miela mifukoni. Jina la Bwana barikiwe sana. Kumbe Mungu alikuwa anaandaa njia. Mungu alikuwa anaandaa njia. Katika mapito yako, Bwana anakuandalia njia nzuri. Katika shida ambayo unaipitia, Bwana anakuandalia mambo mazuri. Usidhani Bwana asikii. Usidhani Bwana usala atasikia. Katika kitabu cha Isaia, maandiko yananiambia, Bwana anasema, nilijizuia sana, nikanyamaza. Lakini sasa, kama vile mama katika leba uoga, ndivyo ninavyosikia. Matumbo yanatokota. Nije nikutendee mema juu ya maisha yako. Haleluya. Na Bwana ameapa, lazima ingie juu ya maisha yako. Na akiingia mambo yanabadilika. Wakamchukua wakamuuza, wakapewa vipande vya fedha, wakaleta juu ya mifuko yao. Na yule kijana akabebwa, alipofikishwa kule akauzwa kwa mtu ambaye anaitwa Potifa. Pale akawa mfungwa, pale akawa anatumikishwa. Ni kijana wa shamba, wengine wanawaita shamba kwa huko pale, anasaidia pale nyumbani. Jina la Bwana barikiwe sana. Nikisoma maandiko yangu, maandiko yananiambia chochote ambacho kijana amefanya, Bwana alikifanikisha. Bwana alikifanikisha. Licha ya kuwa ametekwa mateka, yuko mahali pale chini ya ulinzi akifanyishwa kazi nzito, lakini Bwana aliachilia mengi ndani yake. Kilichofanyika chini ya mikono yake, alichokifanya kwa mikono yake, kilifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee alishangaa, akamwambia, nilikupatia huwa ega kwa kila kitu hapa kwangu, kwa sababu kama ni kuku wamenawiri, kama ni ng'ombe wamenawiri, kama ni shamba, kila kitu nimeona kinanawiri hata kuliko vile awali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilicho ndani yako, na Bwana anaanza kukitumia. Hakitalala tena, lazima kikatokee. Nasema lazima kikatokee, na kikitokea wataona kwa macho, hawataelezwa, hawataambiwa, wataona kwa macho. Haleluya. Katika kitabu cha Ezekia inaniambia, Bwana atakipindua hiki, tena atakipindua na kile, na kwa mara ya tatu atakipindua tena, mpaka kifikie mwenyewe, mpaka haki yako ifike kwako. Kilichokuwa kimezuiliwa, haijalishi ni kule kuzimu, haijalishi ni kwa waganga, haijalishi ni ndani ya mapango, Bwana anakipindua. Sema kinapinduliwa. Hebu kipindue kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, na kwa mara ya tatu. Ninatangaza ukapokee,
majina ya Yesu. Hiyo haki yako iliyozuilika, Bwana anaiachilia. Bwana anaiachilia. Bwana anaiachilia. Nenda ukajenge. Nenda ukaolewe. Nenda ukamkende. Nenda ukafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Bwana. Nenda ukahubiri. Nenda ukafanikiwe. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Kilichokuwa kimefichwa, Bwana akaanza kukifichua. Sema chako kinafichuliwa. Chako kinafichuliwa. Haleluya. Walidhani uwezi wekewa pete. Waliongea maneno yao wakamaliza. Wakasema huyu hakuna pete anaweza wekewa. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nikiangalia hapa mbele ninaona kuna mambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ninaona siku yetu la pigia pale Yesu makofi yako mazuri. Walisema itawezekana. Walisema itawezekana. Mpango wa Bwana hauzuiliwi na mwanadamu yeyote. Yeye amekusudia ndani ya maisha yako. Inatimia. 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 Wapende wasipende, wakereketa wasikereketa, waumia wasiumie, lazima yachiliwe, lazima yachiliwe. Nasema napokea, sema ninaipokea, sema ninaipokea. Hiyo nyumba yangu, hiyo kazi yangu, hiyo huduma yangu, uimbaji wangu, watoto wangu, harusi yangu, ninapokea kwa jina la Yesu. Pia Bwana Yesu makofi yako mazuri. Yule kijana akawa sio kijana wa kawaida. Hata yule mkuu ofisa wa Farao akashangaa. Maana yeye alikuwa saa zote yuko kule kazini. Akija nyumbani anapata kila kitu kiko sawa. Watakutafutia dosari yoyote ili wakufunge nayo. Hawatakupata na hatia. Watatapatapa wakiuliza ni wapi. Hawatakupata na hatia. Watakurusha ndani ya milika wakijua utaozea pale. Bwana atakuchomoa. Walidhani wanakumaliza, kumbe ndio unasongeshwa mbele. Ninasema unasonga mbele. Ninasema unasonga mbele. Mwimbaji akasema tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tunayakuwa baraka zetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nami ninakupokeza upako, endelea kusonga mbele. Naachilia upako, endelea kusonga mbele. Ninaachilia upako, ukainuliwe, ukajenge kwako, ukaolewe kwa heshima. Tingisha mtu, mwambie usilale, usilale, usilale. Shetani anatafuta magumu aweke, anatafuta yani injili nzuri namna hii. Anataka ikupite, mwambie usilale. Nimeona mtu. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Basi shetani akaomba na muandama, hakumwachilia. Alipoona yule kijana kweli ameshindika, amesifika. Yule mke wa Potifa akaja akamwita kijana kwa nyumba, akamseduce. Yule kijana akasimama na utakatifu kwa sababu alijua kilicho ndani yake ni kikubwa kuliko wao. Na wakati fulani hata kuja kusimulia mema ya Bwana. Jina la Bwana barikiwe sana. Haleluya. Niruhusu tu nirudi nyuma kidogo. Kipindi fulani